Sir, I have your permission to carry on with parade. Sir, please. Thank you, sir. Leo tuko hapa kwa matayarisho ya siku kubwa ya Alhamisi. Mahali tutakuwa na inauguration the second governor of Uasin Gishu County, na tunasema tunarai watu wetu wa Kenya. Baada ya ujakusi ambayo tulifanya, tuliona kila mahali tulikuwa na utulivu na tulikuwa na amani, especially Uasin Gishu, kwa sababu tuliwahamasisha watu tukiomba kura kwamba kura itakuja na itapita. Siasa ni event, inakuja na inapita. Na jinsi tulipoambia watu na kuhubiri amani kila mahali, watu wetu wakafanya, wakajitokeza, wakapiga kura, na sasa wamepata viongozi ambao walikuwa wanaona wako na sera ya kuwasaidia. Kwa hivyo tunajua kuna challenge ya kotini kwa mambo ya ujakusi ambao uliopita, na sasa yako kotini. Sisi tunikusema ukweli utapatikana. Sio mara ya kwanza kwenda kotini. Walienda 2018. Alafu wameenda tena leo. Na mimi nataka tuambie tu wa Kenya mahali wako, sisi tutulie tu. Hiyo kotini pia nayo is an independent institution, wataleta uamuzi ambao itakubalika na kila mtu. Lakini hapa Uasin Gishu tunasema ile furaha yetu na umoja wetu na kazi zetu tuendelee nazo, na nachukua nafasi hii kukaribisha wote wakaaji wa Uasin Gishu ambao walitupigia kura, wenye hawakutupigia kura. That was just a contest. Na ulikuwa na right kupiga mahali unataka. Lakini kwa sababu mwenye alishinda ashapatikana, sasa nyinyi wote ni watu wangu. Nyinyi wote ni watu wa MCA ambao alichaguliwa, mjumbe ambao alichaguliwa, governor ambao alichaguliwa, senator na pia women rep, hata president. Kwa hivyo tusikuwe na wasiwasi, tukuje siku hiyo hapa tusherekee, alafu tudokeze mambo ambayo naenda kufanyia kaunti. Na tunashukuru sana watu wetu wa security, tumekuwa nao, wamenipatia brief ya jinsi ya kaunti ilivyo, na mimi naona wanafanya kazi nzuri.